tunakumbuka siku ya walimu duniani. Nilikuwa ninamsikiliza mheshimiwa waziri ambaye ametumwa na waziri mkuu, ambaye waziri naye ni mwalimu, waziri mkuu naye ni mwalimu, na mimi ni mwalimu mwenzenu wa Tanzania. Nataka kuwathibitishia tuko pamoja na ninyi. Kuna tangazo moja linazunguka zunguka linasema walimu wa shule za cheti, mlipuuze hilo tangazo, ni la kipumbavu. Sisi tulianza na ninyi walimu, tutamaliza na ninyi walimu. Na ni walimu wote, kuanzia walimu wa cheti mpaka wa juu. Hata mke wangu ni mwalimu wa cheti. Kwa hiyo walimu wa vyeti tunawathamini kama walimu wengine tunavyowathamini. Kwa hiyo mwipuuze hiyo statement, ninajua imetolewa na wabaya wetu. Chapeni kazi walimu, tuko pamoja na ninawatakia siku njema sana. Kuwapunguzia mzigo wa walimu kwa kazi kubwa mnayoifanya kwa ajili ya taifa hili.